Nikiombea mimi ni mbaya mimi. Wewe ni moto. Nikonseka kwa tu maji ya spaghetti. Wallahi nimeiweka kwa mkono hivi. Na sasa nimeshika tu hivi nimefunga mlango vizuri, nimeshikilia picha ya kalala hivi kwa mkono hivi. Nishaanza tu hivi nataka kwanza hivi. Wewe unafaa kupata dem kaa huyo. Dem size yako. Nakwambia. Wewe unaniambia kwa vitu mingi. Nishaanza tu Maria. Maria. Yote mlikuwa na vote bado fan fake. Una vote ukifanya Maria. Abra dafanya kwa. Njoo uliua mpaka pata mikupa. I'm saying you can get it. Gangster.